Hiyo kitu ambayo dia anakupa inaitwa consent is the title deed. Leave alone any. Hiyo kitu ambayo inaitwa title deed is a red paper ambayo ina alama hapa nyekundu, lakini inakuwa empty. Wewe ukienda kwa land registry ukimpa 10,000 sasa atajaza majina yako. Lakini from which land? Hakuna, ndio inaitwa fake. Lakini ukipitia kwa dio, hiyo kitu ambayo anakupa consent, yani transfer, survey and subdivide. That is the only document that is valid. And it takes 100 years or even 1 million. Haikufu. Hakuna. Simuta anishiraki kwamba niko kwa shamba lake. Nakaa pira idini. Na koti, koti kamuuliza, wewe, una title deed? Ati ndio. Akapelekea title deed koti. Na mimi nikajiona, mimi naye na title deed. Nilipata 1987. Siwezi kutoa hiyo. I want to challenge him by using the law. Sasa chaja kanuliza, wewe, umeshikwa tunakaa kwa shamba lake. Na wenyewe. Kuna kitu gani naonyesha ati mshamba ni yako. Wewe ni mumiliki. Nikatoa hiyo consent nikapea judge. Unajua judge naye ndakuwa mwanamke, siwezi kusahau. Na akaona mimi nina consent, akauliza ndugu yangu Henry Mwalimboli, wewe umetupa title deed. Na yule ambaye umemshtaki ametupa kitu ambacho kina consent. Hakuna title deed inatoka bila kuwa na consent. Sasa utupe yako. Huyu mjamaa kaanza hapo. Alijipotea akasema basi. Waje tukwambie ukweli wa mama. Wewe ndio mwizi. Hii title deed si ya kweli. A title deed without a consent from the deal. Kwa nini iwe deal? Wao wanachukua yule ambaye alikuusha shamba. Unaenda naye kwa deal. Deal atauliza mwenye alikuusha, wewe mzee alikumaliza? Akisema tu shilingi moja imebaki. Dia atasema msimame nje mumalize alafu mje. Mkuje. Mkienda nje baadaye wewe useme huna hiyo shilingi. Akuja report. Dia atakusema mche mwezi uchao. See? Cannot write. Lakini mtoke nje hata mpe kitu akuja aseme tu tumemalizana. Anaandika hiyo kitu inaitwa consent is the only, ukisoma kwa sheria ya ulimwengu. Consent maana yake mimi nimekubali. Nimekubali kwamba hii shamba nimeuza. Sasa mkienda kuchukua survey, ataambia mwenye shamba, anatoa map. Kwa hii map, shamba la kani ndio liko, ndio lako. Akionyesha hii ndio shamba yangu, wanampa kalamu. Huyu mjamaa ambao amemuhusia anatoka wapi, anafika wapi? Sasa mwenyewe ndiye atajua. Ikiwa atapitisha, it's not your problem. Akipitisha, it's not your problem. Kwa sababu survey atafuata yule ambaye si wamekupa map ya shamba lako. Wewe mwenyewe umepitisha kalamu na mna hivi. Inawezekana unachora siku yako 23 na unalipa nime 13. Wanafuata hivi. Willing payer, buyer, willing seller.